ntume huyo Mr. Abdalla ajui kesho weekend. Ebu aje afundishe haraka haraka wenzetu. Ah, we Juma, mbona uvaa nguo ambayo si za shule? Utafukuzwa. Usishindane ndovu kunywa utapasuka msamba. Aya, good morning class. Wa alaikum salam Mr. Abdalla. Mr. Abdalla atembea polepole kama sambovu. Na ungekuwa washughulika hivyo kwenye masomo yako usingerudia darasa mara sita. Ah, hizo nguo ulizovaa za wapi? Tafadhali Mr. Abdalla, fuata kilichokuleta, usichunguze aliyowekwa. Pole baba angu. Haya, ntunge sentesi kutumia neno sukari. Swali ngumu Mr. Abdalla. Natamani niulizwe mimi ile swali. Alijibu wewe Aisha. Huyo Aisha ajifanya kimbele mbele na hatu uliweza. Chai mwagika. Sasa Juma, sukari iko wapi kwenye hiyo sentesi? Si sukari iko ndani ya hiyo chai ilomwagika. Hebu tokeni, nitakuja kesho maana pia mimi sitoki.